Ushawahi pigiwa na bibi yako? Sana. Asha kupiga. Mimi navumilia. Alikupiga mara ngapi? Nilimoya tu. Nilikufia nini jaku? Alikuzibula game machafu. Juu ya umalaya. Ushawahi pigiwa na bwana yako ashakupiga? Ndiyo. Anakupiga. Ndiyo. Wewe hauya pima na wewe umrudishie umpige mbomole. Hapana. Juu ya nini hawezi mrudishie? Juu mie sina nguvu ya kupambana na mwanaume. Lakini ungekuwa nazo mungepambana. Ah, ningekuwa na nguvu afadhali omwani uwe mimi tu na tuko na gombana tu. Namaanisha kulingana na imani yetu. Kwa sababu kutoka mwanzo Mungu alimuumba kwa kwanza mwanaume na wa pili alikuwa ni mwanamke. Na aliambia mwanamke atakuwa chini ya mwanaume. Biba ke mkabila yetu biba ke piga mwanaume ni kusema kwa gisi bibi asha kuloga. Basi sembone sie Mungu alitumbaka ketupatia nguvu za kidogo. Hatuna nguvu za pata na za wanaume. Sasa mbone leo? Tena sie tuko chombo kizaifu. Ushawahi pigiwa na bibi yako? Kidogo. Asha kupiga kidogo. Ule haiko bibi. Nawe na usisemea ni karate, wala ni jeshi. Wala ni bibi. Kuna ni mara. Katika mwaka wa 2022 ulimwengu mzima kulikuwa watu 7.95 billion. Kati yao ni wanawake. Utafiti umeonyesha kuwa 30% ya wanawake wanaoishi duniani wamekuwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Kwa ujumla, hesabu ya wanawake wanaoishi ukatili wa kijinsia ni 736 million duniani. Imekuwa ni kawaida kusikia mwanamke anapigiwa na mume wake katika eneo letu. Lakini ni mara chache sana tunasikia kwamba mke alipiga mume wake. Leo wanawake wameachwa kufanya kazi sawa na wanaume. Wanaweza kuwa askari, wanaweza kuwa wanasiasa na vingine. Hilo linazua swali, kwa nini ni shida wakati mwanamke anampiga mwanaume? Katika tamaduni fulani wanasema kwamba mwanamke anayempiga mwanaume ni jambo baya. Imetoka wapi kwamba mwanamke haruhusiwi kumpiga mwanaume? Ni nini unazani? Unafikiria nini? Jambo bosi yangu. Jambo. Habari. Mzuri. Mimi nadhani musha muona deja, musha tambua muko na nani hapa. Yeah. Aza onole kindovika ye moko. Jeton. Salut à tout le monde. Vale, onole. Mimi nakuona mkaze wala mpole na kazi kwani. Ndio bosi. Mimi na metri yangu yupo pale ndani. Mimi naona kabisa unachafuka wewe wote kuma Juu pecha pote chakula kwa. Kabisa. Paka donge tu ku bulo. Sasa onole. Depuis zamani ulikuwa unajua ku nani kupakala marangi? Bon, non, mtu alinifundisha hiyo ndani kule. Ule mwenye ko ndani chana kufundisha. Hiyo metre mari ule dessinateur. Sasa onole. Wakati ulifika hapa chanda. Hii ndio kazi mimi nadhani ndio kazi ya kwanza na unawahi kufanya. Mewe. Miziki. Na couleur tena pia. Kisha hii enjoy inakuwa sasa. Yeah. Sasa onole. Unaona maisha iko different namna gani kutofautisha na mbele na saa hii? Hii tour sasa mbele tulikuwa bien sahihi kabisa. Maisha iko nguvu futunike kwa. Huko natafutia njoo nani huyu? Fingerprint je merci serial number. Serial number fingerprint. Njoo ule. Sasa onole, unamaliza miaka ngapi na unaishi na huyu mtoto wewe peke? Bon, miaka 4 na nusu. Miaka alimtupaka na miezi 6. Alimtupaka kwa miezi 6. Ukabakia na unamchunga? Yeah, bule mama yule miaka 4. Paka sasa tu. Tunaishi sema wili. Wewe naye tu.
Sewa huli tu. Miaka ine. Sasa Honore, tunazoea kusikia eti banamuke bananyanyasika sana. Wanaume sie tunanyanyasaka wanamuke. Sasa weye ile ya kutuma mama na kutupia mtoto. Ni unyanyasaji, unaweza sema nini? Ulinyanyasa mwanamke wala mwanamke alikunyanyasa? Yeye ndiye alinyanyasa. Alikunyanyasa? Kwa jua anatupa mtoto. Ananyanyasa mtoto. Kwa ajimu ya kidogo. Okay. Yeah. Sasa mbona tunazoea kama tunasikiaka kama wanaume wanapigaka wanamuke. Mwanamke yeye akipiga mwanaume. Vinasikilikana kaa yeye kumugili wala mkabila yeye. Bon. Mubaya tena sana. Hauya sikia basi mwanamke mwenye ashapiga mwanaume. Iko saa anafungisha bwana. Yeah. Lakini mnayokamataka yeye. Bon. Sijui tajibu pale nini. Ushawahi basi kusikia mwanamke mwenye alipiga mwanaume? Biko. Wanapiga mabwana mingi. Sasa kwa nini mwanamke yeye hawezi piga mwanaume? Juu mwanamke naye ni mtu, kuna wanawake wanakoaka ba soda, ba president. Kwa nini yeye hawezi piga mwanaume? Si ndio maana kama mwanamke na bwana anapiga mwanamke watu wanasema sana. Na kama mwanamke anapiga bwana abasemake. Jesi mimi ziuliza. So acha kwanza tuongee na papa maître huko ndani. Mimi nadhani huyu ndio maître alianza vitu ya dessinateur, kuchola, kupakala marangi. Tena iko na company ya kabambi ya kupakala marangi. Acha kwanza tumufikie naye tusikie. Habari bro? Mzuri. Mimi nakuona mpole kwanza na kazi. Ndio pole sana. We kwa majina kama na sikuongelee kwanza, watu wanakujua kama nani? Watu wananijua kama Omari Authentic Design. Omari Authentic Design. Yes. Okay, wewe ndio fondateur wa Authentic Design. Mimi ndio fondateur, mimi ndio nimeanza kupagala rangi ya mzuri hapa Chaka. Make wewe mamobero mani za mingi tunaonaka hapa, wewe ndio ulizicholaka. Haiko za mingi, ni zote. Zote. Mchejegwa district. Na Chegegwa na Mubende tunaendaka kote. Sasa kwanza mimi nakushukuru kukuwa na roho ya mzuri kusema ufundisha tena watu yetu sana wa roho bandani eh. Wewe uli ilitokea wapi juu anze tumika na Honore kumfundisha hii kazi? Bo, ilitokea Honore ni ndugu, nikapenda tufanye kazi pamoja. Tunatumika na muda mrefu. Una bibi? Ndio na mke. Na watoto? Ndio. Sasa Omari, tulikuwa na uliza hapa kumugini yetu. Tunajua kama mwanamke akipigiwa na mwanaume, tunaonaka ni vitu ya kawaida. Wewe nyinyi mnaonaka? Mwanamke akipigiwa na mwanaume si vitu ya kawaida, si vizuri. Si vizuri, lakini wanaume wanapigaka wanamke. Wanaume wanapiga wanawake ya, wanafikaka kama wamekorofishana nini. Sasa kwa nini tukisikia kama mwanaume alipigiwa na bibi yake, alishapigiwaka na bibi yake, wala tukisikia mwanamke anapiga bwana yake, wala anapiga bwana, anapiga mwanaume, kwa nini tunakionaka kitu cha danger? Kwa nini? Bo, mwanamke akipiga mwanaume inakuwa kitu ya danger, watu wanashangaa, ni mshangao yani. Juu ya nini watashangaa? Watashangaa kuona mwanamke anapiga mwanaume. Juu mwanamke si kawaida kuona mwanamke anapiga mwanaume. Juu hawana nguvu, ni juu ya nini? Wako na nguvu, kuna wanawake wako na nguvu, yes. Kuna wenye basha jifunza karate. Kuna wengi wanapigaka wanaume, ni wengi, lakini si... Kwa nini sasa tunavyoonaka saa kama kosa wala kitu ya danje, mwanamke anapigaka kama wanaume. Tunamuona ni jamu, kwa nini tena wanamke sasa kuna wapresida? Kwa nini, unaona ni kwa nini? Mbo ni mshangao, watu wanapasha shangaa kwanza kuona mwanamke anapiga mwanaume. Watu wanashangaa kuona... Kawaida wanajua mwanaume anapigaka mwanamke, lakini mwanamke akipiga mwanaume wanashangaa kuona na anapiga mwanaume. Donc ni mshangao tu, watu watashangaa. Yes. Okay. Wewe haujawahi sikia mwanamke mwenye alipigaka mwanaume? Mimi nishaka sikia hako. Lakini hauyavionaka? Siaka viona, lakini nishasikia. Sasa acha niulize question. Mnijibie nyewe wote. Kwa nini mwanaume akipiga mwanamke banaviona ni vitu kawaida, lakini kwa nini mwanamke akipiga mwanaume banaviona ni vya nguvu? Yes. Ile kesti yako
tu mwanaume ndio mwenye nguvu kwa hii dunia kuliko mwanamke. Ndio maana tunapasha biona tu vya kawaida. Tu mwanamke hawezi kufuga mwanaume. Ila mwanamke ndio anaweza, mwanaume ndio anaweza kufuga mwanamke. Yes. Sasa mbone tuko na ba president. Tuna ba president wanawake. Wewe haujawahi sikia president mwanamke? Nishaka msikia lakini vile vitu mwanamke saa hii wanachezaka bana nani wanachezaka makarate. Eh? Bila yes, mwanamke saa hii ni basoda. Kwa nini mwanamke hawezi piga mwanaume? Bila havikukuaka, bila vinakuwa kwa njoju. Okay, leo hii ya dunia tunasikia dunia ya leo haiko njoo ya zamani. Ni ya leo kabisa haiko njoo ya zamani. Sisi tulikuwa zamani haiko njoo, sisi tuko njoo mani juu zamani president mwanamke alikuwa hawezi kuwa. Ubie hapa ba mkanisa au mwanamke anakuwa kama pastere. Bie mwanamke anakuwa kama nani yenja na shimamia kanisa bila vilikuwa vipashe kuwa. Mwanaume nje alikuwa mwenye uwezo mkubwa lakini leo hii ni mapito tu. Vitu vina gisi miaka zinaenda njoo kwa gisi na mambo iko naenda inageuka. Eh. Pa? Jam sana. Abali. Mzuri. Kwa majina unakuta nani? Majina naitwa Hategekimana Gakuru. Gakuru. Eh. Unaishi hapa Tambaviniga Humula. Hii ni Humula tuko ndani mzuri. Tambaviniga Central. Hii ni Central? Mm. Okay, tushavuka Humula. Eh, Humula ni kule. Eh. Sasa papa, nilikuwa napenda nijue unamaliza wakati gani? Bo, ninafaa miaka tano. Miaka tano. Na niko umu Uganda. Na uko umu Uganda. Kuna bibi? Niko wa bibi. Na watoto? Na watoto wa wili. Unamaliza miaka ngapi na uko na bibi? Unamaliza miaka tatu. Miaka tatu. Sasa mwaili miaka tatu. Unaishi na bibi mzuri, hakuna shida yoyote? Bo, tunaishi mzuri, hakuna tatizo. Sasa kwa nini ushawahi sikia mwanamke mwenye alipigaka mwanaume? Wako wanapigiwaka. Mwanaume anapigiwa na bibi yake. Ndio wako. Wewe ulishawahi kupigiwa na bibi yako? Ile mzaa kuna haiwezi kuwa. Lakini kwa nini sasa bwana mkipiga mwanamke? Batu banaviona kawaida wala saa jinsi nyinyi mnaviona kawaida. Lakini kwa nini bibi akikupiga batu banaviona kabya nguvu? Kwa nini? Mbo, bibi akikupiga wanavikamata saa vitu vya nguvu kwa sababu mwanamke hana nguvu ya kupiga mwanaume. Wanakamata vile kwa gisi bibi anakuwa na nguvu ya kutumika kila kazi yote, mimi nguvu ya kupiga mwanamke hawezi. Hana ni juu habana nguvu, ni juu anenu juu bale basoda wanapigaka wanaume. Bibi basoda yeye anapiga mwanaume na kupiga mzuri sana. Bandu ba bibi baleo banajifunza karate. Ndio. Kwa mfano bibi yako anakupiga. Mkominote bina wala mkabila yenu. Bibi akipiga mwanaume wanavikamataka. Mkabila yetu bibi akipiga mwanaume ni kusema kwa gisi bibi ashakuloga. Isha kuloga maache pale ni save kwa gisa na kuambiaka kila kitu. Biba na kuambia kila kitu enjo na kifanya. Kupiga, kutwanga masombe, bibi anaikala pale, unapiga na naosha watoto, unafika na wakati ya kukua fula manguo, basi pale atashindwa kupiga. Sata kupiga tu. Kama mwanamke anapiga bwana yake, unasikilikanaka yeye mkabila yake. Mubaya. Semea mji nani? Mubaya. Sasa wanakimbizaka ule mama. Kwa nini sasa mama hawezi piga mwanaume? Basi sembone sie Mungu alitumbaka kutupatia nguvu za kidogo. Hatuna nguvu za pata na za wanaume. Sasa mbone leo? Tena sie tuko chombo kizaifu. Hatuna nguvu ya kusema ngosie. Ngo tutagombana na bwana. Sasa mbone leo kuko babibi ba soda ba presida bako na nguvu babibi wenye wanachukuzaka kugombana makarate. Bako ule akipiga bwana yake na yeye vitasikilikana tu, vitabakia tu vile vile visikilikane mubaya. Sasa si hatukubizifunzaka. Cho kwa maana mtu hawezi kuwa na zile nguvu za vile. Tena unajua ginji wanalikula wanafanyaka vile na wanakonyana madawa. Si hakuna madawa. Ginji tuliumbiwaka njo vile tuko. Sasa acha nikuulize mama. Ungekuwa na zile nguvu uweza kupiga mwanaume. Akikukosea unaweza mpiga? Nini simuitia watu wanamu, nini wanamu tia kwa nini
kumustari. Kumustari anaenda kumustari moya. Lakini wewe hawezi mpenga. Mimi siwezi weza. Kwa nini hawezi weza mpenga? Kwa hiyo si, sina ile uwezo. Sasa kupiga mwanaume ni juu tu kutopiga mwanaume ni juu tu hakuna nguvu wala ni kumheshimia. Kumheshimia. Hey. Maana inamaanisha mwanamke anastahili heshimia mwanaume hata kama anamshinda nguvu astahili mpiga. Anaezi kuko kama vitu vya nguvu kama unaona na wewe anataka anaanza kama yenja likuchokoza. Unaezi pigania yako dana kusema usianguke pa. Mema wewe hauna cha kusema pale. Kweli. Unaona? Mugini yako genzo na ijere. Jovire. Unaona? Kama napokea hii mtoro mwana 2000. Muna ijere kama mtakura kisamunya 2000. Muna chunga mtoro. Kadeni muna riku. Tayari. Sasa ndio kama unashaji kunyaka kidogo yako. Ni lazima ukumbuke chumbi kama inaweza patikana na muna gani. Ndiyo. Okay. Sasa mzacha ni kuulizi. Usha wai pigiwa na bibi yako? Kidogo. Asha kupiga kidogo? Hapana. Bwana anaweza pigiwa na bibi kwe? Na kwa bwana wa mugini? Hapana. Kwa nini sasa bibi hawezi piga mwanao? Ni hakiri tu ya kuchunga mugini yako. Sasa mbone kuna babibi wa soda, kuna babibi wenye basha jifunza karate, wengine babibi ni wa presida, saa vile leo bibi wa presida wa Tanzania ni mwanamuke. Kwa nini hawezi piga mwanaume? Ule haiko bibi. Nawe na ushisemea ni karate, wala ni jeshi. Wala ni bibi? Wala ni maraya. Bibi wa kujenga mjini? Mwanamuke hawezi piga mwanaume. Wewe huyu apigiwa na bibi yako. Ushampiga, wewe ushapiga bibi yako. Natali moye. Ushasikia basi ushawahi sikia kumugini mwanamke mwenye anapiga bwana yake. Ushawahi sikia kumugini. Bino ni byao? Byao. Kama ni byao kila mtu na jamaa nani na mugini ya kwake. Okay. Mimi mwanamke hawezi piga mwanaume. Mwanaume. Sasa mama. Jiranse ni wewe bwana. Jiranse ni wewe bwana. Ikiwa kushinda tayari utapigiwa. Utapigiwa. Ila ni kazarau. Ni kazarau. Kazarau kwa mgeni yako. Sawa, asante papa. Halo, jambo bro. Jambo sana ndugu yangu. Kwa majina wananiita Ndagijimana Musekura, umwana ajamye kumushubirogoshibuye. Ah, nani? Ndagijimana Musekura, umwana ajamye kumushubirogoshibuye. Bikwai. Mwanamke atakwe maraya ukamkamata na mwingine bwana kukitanda mwanamke simupige muache. Okay. Sasa acha nikuulize. Tunazoea kama wanaume akipiga mwanamke tunaona hakuna shida. Lakini kwa nini mwanamke akikupiga we mwanaume? Kwa nini tunaona kae huyu mwanamke ni kisirani, huyu papa ni umbo anapigiwa na mwanamke? Wewe utavumilia umkamate muhali yenye iko ndani. Ushawahi pigiwa na bibi yako? Sana. Asha kupiga? Mimi navumilia. Alikupiga mara ngapi? Nilimoya tu. Nilikufia nini chako? Sigali kuzivula bie mumachapo. Je, umalaya? Sasa bibi yako ni soda wala anajifunza karate? Aya jifunzaka kitu. Sasa bilionekana aye kumugini. Kuna watu walikuja kukwambia wewe uko umbwa unapigiwa na madame. Nilivumilia. Mimi walikwambiaka. Ndio. Eske kweli ni kukua? Eske kweli ulikuwa kaumbwa juu pikiwe na bibi wala bibi alikushinda tu uweza kukupiga? Alinishinda. Alikushinda kubomoa. Kimutukwanga. Sasa wewe unaona kai? Kupigiwa na bibi unaona kai? Hakuna mimi kupigiwa na bibi ni. Sasa mimi nazimu mimi nina mvunjo. Unamvunja. Mimi nikumkalikile fasi ya 4. Unampiga kanisa. Sasa akisha kupiga wewe, akikupiga itaonekana aje? Mimi nipige? Akusikana nataka kufa. Mimi na muziki, mimi naweza nipiga mimi. Mimi hauyasikia kama mwanamke mwanaume alipiga. Hakuna mimi mwanaume bibi yangu azinipiga. Hawezi kupiga. Ndio. Sasa mama tuambie wewe, kwa kweli usitudanganye. Wewe. Ushawahi pigiwa na bwana yako ashakupiga? Ndio. Anakupigaka? Ndio. Wewe hauya pima na wewe umrudishie umpige umbomole? Hapana. Juu ya nini hawezi mrudishia?
Jumie sina nguvu ya kupambana na mwanaume. Eh, lakini ungekuwa nazo mungepambana. Ah, ningekuwa na nguvu afadhali omwani uwe mimi tuko na gombana tu. Inamaanisha wewe haugombanake naye juu anakushinda nguvu. Ndio. Hakuna heshima make pale. Abe? Hakuna heshima anakupigaka hauviachaki unyamaze. Ni kizani na heshima itakuwa iko ndani jike kwa kusema haiko kumheshimia. Hako kusema nguvu ze zinanitumikisha kazi ama nini ni kushindwa kumurudishia hapana. Na heshima nayo iko ndani. Sasa kwa nini bibi akipiga mwana bwana yake wanasemaka bwana ni umbwa ule bibi ni shindikana kwa nini? Kwa nini ile tabia Aisha ingia mkito ya watu vipi? Bo, hapo njo banayua sababu juu mimi sione kama kupigiwa na mwanamke kama iko na nguvu anapashwa kupiga na kama hana nguvu basi. Kwa majina wewe unakuita nani tata? Mimi ni Maoro Elizabeth. Maoro Elizabeth. Sasa Elizabeth una watu wawili watatu naweza salimia kupitia TV yetu. Dunia mzima waende bashugenyi washaenda Ulaya, wenye walibakia Kongo. Ninaweza wasalimia, mimi naweza salimia kwanza kwani mzazi yangu. Iko wapi? Iko Kongo wanamuita Justine Kimanizanye. Mimi naweza salimia pia na bandugu yangu yabiko nje. Sasa vile Lendi na bandugu yangu yabako hapa mchaka bebananifamii. Wote nawasalimia. Ndio. Asante sana kwa wakati yako dadamu. Ndio. Sawa utashinda mzuri. Salamu. Majo wa City Cobra TV tungali Itambabiniga Centro. Tunafika na tunakuta mzee naye anaikala hapa mimi nadhani mshaona ni mugini naishi mzuri haina fujo haina ile bimizindaro vya mubukeri vya fujo watu hapa banalezonaka mzuri. Jambo mzee. Jambo sana. Habari mzuri. Kwa majina mimi ni City Cobra TV. Kisha wewe? Majina yangu ni Claude Mbonimpo. Claude Mbonimpo. Sasa Claude una madam? Ndiyo. Iko wapi? Iko nyumbani. Iko kunyumba? Hapa iko kunyumba? Hapa ni kwa jirani kwangu pale. Kwako pale? Sasa mzee, kumugini hapa kumugini kwako, ushasikia mahabali ya wanaume wanapigiwa na wanawake? Na kwako. Mwanaume anapigiwa na mwanamke. Sasa mnavikamataka ni kisirani, ni shindikana, ni nyinyi wewe ukisikia mwanamke aliwahi pigiwa na mwanaume aliwahi pigiwa na bibi yake, unavikamataka? Iko tofauti. Anaweza kupigiwa na mwanamke kupitia nguvu zake kidogo. Na wenda mwanamke anaweza kumupiga kuona bwana hamupatie shurti ya nyumba, sawa vile chakula, kugaramia watoto. Bibi akaona ile jukumu anachukua yeye peke, anaamua kupigana na bwana. Atapigana naye. Sasa nyinyi bajirani wala watu wala mukominote wala kabila yetu inavikamataka ae. Na ule mwanamke tamutia mkategori gani? Ni kitu cha aibu. Bibi amezaraulisha wanaume hapo. Lakini mwanaume akipiga mwanamke hakuna shida, hakuna kitu chochote. Nayo ni tatizo. Kugombana sio suluhisho la familia. Na bwana nawezi piga bibi. Ne kumugini hamukomunate batabiona kitu ya danje. Ya kisirani. Hapana. Batabiona kawaida. Batabiona tu ni kawaida bwana napiga kama mwanamke. Lakini bibi akikupiga batabiona ni Kazarau ya danje. Kazarau. Batakuona wewe bwana unakuwa umbwa. Batakuona aibu kabisa huko mtu. Sasa kwa nini batakuona umbwa na japo babibi yetu leo ni basoda wengine banajua makarate wengine ni ba president. Kwa nini mimi utaniona umbwa juu bibi yanga ananipiga na japo ananishinda karate? Anaweza kukushinda lakini kwa kuheshimu kama yeye anajua ni bibi lazima aheshimu utaratibu wa bwana. Hata kama ni president nikimupitisha nje likofi mu machafa atulie. Anapasha jua tu yeye ni bibi iko chini ya mamlaka ya bwana. Sasa ile sheria tunazitokaka wao tunazitoshaka wapi za kusema bibi iko chini ya mwanaume? Kuanza tangu wakati ya Adamu na Eva. Ukumbuke ni agano la kale. Adamu aliumbiwa, Eva wakamtosha ndani ya ubavu ya Adamu. Wakamwambia ni msaidizi. Sasa hiyo ndiyo inaongoza tu watu, anazaliwa na iko nayo mwakili. Akijua kama mwanamke anapasha kuwa chini ya madaraka ya bwana. Njoo vile jinsi liko. Sawa sana. Sasa papa, hauna watu wawili watatu naweza salimia kupitia kwa TV yetu dunia mzima? Watu hawawezi kosekana. Nina salimia watu ambao wako Kongo. Wa ndugu zangu, wa dada zangu. Familia yote kwa ujumla ambayo iko Kongo na isalimu. Na hata bajilani wenye wako hapa Chaka.
kuzone tofauti kama vile Sweswe, Mukondo bya bakora na nje ya kampu kama vile Chegegwa, nina marafiki wote na wasalimu. Na wasalimia. Asante sana mzee. Na nyinyi asante. Asante kwa wakati yako. Asante. Asante. Jambo. Jambo. Habari? Mzuri. Kwa majina mimi ni City Cobra TV, kisha wewe? Gabriel Ngomanjungu. Ngomanjungu. Mm. Tunakuona na Biblia, unatoka kanisa? Ndiyo. Sasa, unaingia kama kanisa gani? Ya, End Time Message. Message. Mm. Na muna imani yenu ni ya namna gani? Sisi imani yetu, tunaamini ndani ya Kristo, na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa mnakamataka aye vitu ya kuhusu GBV, kuhusu gender based violence, kuhusu unyanyasaji kwa wanawake wala wanaume, nyinyi dini yenu mnavionaka aye? Okay, kulingana na dini yetu, sisi kuhusu hiyo mambo haturuhusu hiyo violence ndani ya kanisa yetu. Pia tunakamata miaka yenyewe inaamriwa na sheria, njoo tunaruhusu watoto kuolewa nayo ama kuingia katika uchumba. Sasa wewe uko na bibi? Sina. Hauna? Ngali seliba. Ndiyo. Sasa ushawahi sikia kumugini kama mwanamke anapiga bwana yake wala mwanamke mwenye anapiga bwana? Hauya wawahi sikia? Ndiyo. Lakini ulisikia bwana mwenye alipiga mwanamke? Ah, kuchambana tu. Hawaya pigana tu. Kupigana. Sasa acha nikuulize. Kwa nini? Kwa nini utatusaidia, utatumikisha uwezo yako, ujuzi yako kuhusu bya dini? Ndiyo. Kwa nini mwanaume akipiga mwanamke banabionaka ni vitu kawaida? Lakini kwa nini mwanamke akipiga bwana yake banasemaka ule mwanamke ni shindikana, ni kisilani? Kwa nini? Okay. Kulingana na imani ninaamini kwamba sisi ndani ya dini yetu haturuhusu hata mwanamume kumtukana mke wake. Haturuhusu hiyo kabisa. Sasa mwanamume anayetenda hiyo mambo anatenda kinyume na neno la Mungu ama na sheria ya kiimani yetu. Sasa, hivyo hivyo na mwanamke hastahili akimpitisha macho mume wake. Kwa nini sasa mwanamke akikupiga weye bwana? Kwa nini wanasema ule bwana ni umbwa, anapigiwa na bibi yake, ule bwana hauwezi hata kitu, ule bibi naye ni shindikana? Na japo bibi anaweza kuwa ni soda wala alijifunza karate, na bibi sasa hivi anakuwa president, anaweza kukupiga makofi na kukugusa mu machafu. Kwa nini wanavionaka ni vya danger? Ile sheria ya kusema bibi hastahili piga bwana ilijitokea wapi? Kwa nini? Kulingana na imani yetu, kwa sababu kutoka mwanzo Mungu alimuumba kwa kwanza mwanaume na wa pili alikuwa ni mwanamke. Na aliambia mwanamke atakuwa chini ya mwanaume, na mwanaume atamuongoza mwanamke, atatembelea chini ya sheria yake. Wakati mwanamke anatukana bwana yake ama anampiga, sasa ile inaonesha mwanaume ule iko anaongozwa na mwanamke ama hajui nafasi yake. Watamdharau na hawatamheshimu, watamuona ni mtu kama bure. Sawa, asante sana kwa wakati yako. Hauna mtu mmoja wala wawili watatu naweza salimia kupitia kwa televizio yetu ya City Cobra TV? Dunia mzima wanakuona sasa hivi. Wala neno moja ya kuongeza hapo. Na msalimia mchungaji wangu iko Kampala, wanamuita Pastor Benny. Anaishi pale kwenye wanaita ku Entebbe Road, fasi kwenye wanaita Kuchebu Sabala. Namtumia salamu pia na mke wake na watumishi wote wanaotumika naye. Nasema asante pia kwa muda wenu
mlio nipatia kusimulia ama kuongea machache pamoja nanyi. Asante sana. Ndiyo. Asante pia na Mungu akubariki kwa wakati yako. Sawa sana. Sasa Omari, hauna mtu mmoja wala wawili unaweza salimia kupitia kwa City Cobra TV? Ya, kupitia City Cobra TV, ya kwanza nasalimia familia yangu, wa pili nasalimia wa refugee wote wa Chakatuli. Okay. Sasa Omari, kama uko Ulaya, uko wapi, unataka design kunyumba yako wala kupakala rangi kunyumba yako na hauna kisu utafanya, huyu ndio banaoita Omari Otantike. Yemoko ndio mwenye anafanyaka ile kazi bia kweli kweli hapa mchaka mzima. Unaweza waachia numero yako de telefoni kama kuna mwenye anataka kupatia kazi asikilie tu pale. Yeah. Namba yangu ni 078 23 97 462. Authentic Design Art and Craft. Ile hii nani huko nafanya hivi na maanisha nini? Ya, ile inamaanisha authentic, kitu cha kizuri, yeah. Kitu cha kiko authentic. Sawa, asante, tunashukuru kwa muda wenu. Okay, thank you too. Okay. Na sasa hauna mtu mmoja wala wawili watatu naweza salimia dunia mzima kupitia televizio yetu Kobla TV? Kwa dunia yote. Ninamsalimia ndugu yangu Ombeni. Nikalaka Sedi Zabuni. Ninamsalimia Depe Heshima. Na yake aka Malaya. Okay. Sedi Zabuni. City Cobra TV.